yana wewe pamoja na wewe pamoja safari ya guntatembe yana wewe mali hapa sikutaka ili ni tupendaye. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Hakuna neno lisilowezekana kwako. Yes. Baba mwema. Mungu akiwa mbele atatengeneza njia. Kitu cha pili, vile Mungu anafanya kazi ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu, maskari wa Farao walifikiri wameangamiza wana wa Israeli. Na hata hao wakaenda kwa bahari ya Shamu. Lakini wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Biblia inasema wakati hatuna nguvu, wakati tunafikiri tumefika mwisho, Bwana anabakia kuwa nguvu yetu. Kila siku jua Mungu ni nguvu yetu. Nguvu yetu haiko popote, haiko kwa mwanadamu, nguvu yetu iko kwa Mungu. Jambo la pili, Mungu ni wimbo wetu. Yeye ndio atakuwa ushuhuda wetu. Hata tukipitia machungu, mwishowe Mungu atatupa ushindi. Jambo la tatu, yeye atakuwa Mungu wetu na sisi tutamsifu. Kwa hivyo kwa mambo ambayo yapo mbele yetu, Mungu ni nguvu yetu. Yeye ni wimbo wetu. Yeye ni wokovu wetu. Tutamsifu na kumshukuru. Majaribu yako mbele, lakini ushindi iko kwa Mungu. Weka matumaini kwa Mungu. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Tumepigana kama wanadamu, lakini tunamwachia. Tunajua ushindi inapatikana kwake. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka watumishi wako.